Yesu ni Mungu? Position sasa mnamweka Yesu. Kama mnasema Mungu ni mmoja tu na mnakubali ni mmoja, ana upekee wake alivyo pekee. Sasa Yesu mtamweka position gani? Au tutasema kuna Mungu wawili? Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio identity yake. Okay. Ila kwa by nature, kwa asili, amezaliwa na Mungu mwenyewe. Okay. Si ni mwana wa Mungu? Ndio. Kusema kile kitabu kile cha 8:22 kitabu cha Misari mpaka 31, Yesu anakiri kwamba kabla ya milima kuwako, kabla ya uumbaji wote nilizaliwa. Na Baba mwenyewe anasema kwamba Yesu ni mwanae aliyemzaa. Kusema kitabu kile cha Wakolosai 1:15, Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni mfano wa Mungu asionekana. Na ni mzaliwa wa kwanza. Sasa mfano, ukisikia image kwamba Yesu anamfanana na Mungu, na siku zote mwana anakufanana na wewe sababu anachukua asili yako. Sawa sawa. Kwa Yesu kwa ile by nature ana asili ya kiungu na ni Mungu. Okay. By nature. Kama leo tu mtoto wako wewe, sisi okay, swali zuri tu. Hoja nzuri, Adam. Ndio. Wewe ni mwana wa nani? Adam. Kwa hiyo unaitwa mwana wa Adam. Kwa sababu natokana na Adam. Kwa hiyo una asili ya Adam. Ndio. Kwa hiyo mtu uko na mama umechukua asili ya nani? Ya Adam. Adam ni mtu? Ndio. Na wewe? Ni mtu. Ndio. Lakini kuna Adamu mmoja. Ndio. Ambao ndo baba. Sawa sawa. Nakubaliana? Kwa hiyo utakuwa una asili ya Adam, lakini utakuwa si Adam. Ndio. Lakini utakuwa ni mtu kama Adam. Ndio. Lakini ni katika nafsi yako ni mwana. Ila katika asili yake unachukua asili ya mtu. Sawa sawa. Kwa Yesu nafasi yake katika nafsi ni mwana milele. Ila by nature kwa asili yake katokana na Mungu, ni nani? Ni Mungu. Aliye kusema yule Mungu mmoja wa pekee aliye Baba ni Mungu, ni pekee tu, yuko pekee yake. Okay. Kwa Yesu akiwa ni mwana huyo Mungu. Kwa Yesu akiwa mbele huyo Mungu hawezi kuwa Mungu. Okay. Atabaki kuwa nini? Mwana wa nani? Wa Mungu katika nafsi. Okay. Kwa hiyo kwa by nature Yesu ana haki ya kuitwa Mungu. Kama ni simba, mwana wa simba ni nani? Ni simba. Lakini akiwa kwa simba ni mwana simba, au sio? Okay. Lakini ni simba kwa asili, ila ipo simba. Sasa ipo Mungu mwenyewe. Huyo Mungu mwenyewe ndio Baba mwenyewe. Huyo ni Mungu ambaye asionekana. Okay. Na Yesu ni mfano huyo Mungu asiyeonekana. Andiko nimetoa. Ndio. Na hakuna aliyemuona wala hawezi kufanyaje? Kumuona. Hata malaika mbinguni wamkaribia. Unasoma kitabu kile cha Isaya 6 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 3, tuna wale maserafi wakiruka wamefunika macho yao. Sema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi. Unaona, kwa hiyo na kitabu cha Ufunuo sura ya 4 utaona pale Bwana Mungu Mwenyezi ameketi katika enzi, viumbe vyote vikimwangukia. Ni waajabu. Sasa Yesu akiwa mwanae. Hata Muhammad alisema hivi katika upande wa Qur'ani sasa. Ile Qur'ani sura 3 mstari wa 81. Muhammad anasema kama Hamani angekuwa na mwana, ningekuwa wa kwanza kwenda kumwabudu, sababu ni mwana wa Mungu. Sababu alitambua kabisa kama Mungu ana mwana, huyo mtoto wa Mungu atakuwa nani? Ni Mungu. Ndio maana msingi wa Qur'ani inapigia msumari katika ile surati Ikhlas kwamba lam yalid lam yulad, akuzaa ama akuzaliwa. Sawa? Na ile 1998 pale inakataa kabisa Mungu ana nini? Ana mwana. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio. Na ile 6:101 kwamba kama hawezi kuwa na mwana sababu ana nini? Ana mke. Ndio. Kwa hiyo Mungu katika msingi wa Qur'ani wanakataa begotten son. Begotten son kwamba Mungu hawezi kuzaa ama kuzali. Ila kwenye Biblia Mungu anafanyaje? Amezaa. Yesu ni begotten son of God. Sasa Wakristo hawajui uzito wa begotten son of God. Waislamu wanajua begotten son of God. Okay. Wanajua kama Mungu akiwa na only begotten son, basi huyo mtoto anakuwa nani? Mungu. Sasa Wakristo wanaamini Yesu ni begotten son, lakini wanasema kwamba Yesu si Mungu wa kuzaliwa. Yesu ni Mungu tu hivyo hivyo tu, ndio Mungu Baba. Wengine wanasema hivyo, hadi mchakato unakuwa ni mingi. Yaani Wakristo wana Mungu wa kweli. Okay. Mungu wa Kristo haelezeki. Lakini Mungu wa Biblia anaelezeka. Hiyo ni tofauti. Okay. Mungu wa Biblia anafanyaje? Anaelezeka. Katika ufunuo aliojifunua. Huwezi kumaliza Mungu mpaka mwisho. Katika ufunuo aliojifunua katika maandiko matakatifu tunapata maelezo mazuri. Ila ukienda katika ulimwengu wa Kikristo, wachungaji na mapadri, Mungu wao huyo tatu, huyu anaeleza hivi, huyu anaeleza hivi. Wasabato wanasema wana tritheism. Kwamba hizi nafsi zote tatu ni kwa iko, yani kwa itana. Kwa hiyo zote zinaunda Mungu. Kwamba Baba ni Mungu katika chanzo chake, na Mwana hivyo hivyo, na Roho hivyo hivyo. Kwa hawa ni watatu kabisa. Sawa sawa, wanaunda shirikisho la Mungu. Wengine wanakuambia
Baba alimzaa nani, mwana akamzaa Roho. Hiyo ndio hiyo filoko hiyo ambayo ipo ndani ya kanisa Katoliki ambayo Orthodox wanaikataa. Unaona? Sasa wana maelezo mengi, lakini watu wanakutana Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Lakini wana maelezo tofauti. Sasa ni Mungu gani? Lakini Mungu wa Kiyahudi, maandiko yanasema Mungu wetu ni mmoja aliye Baba. Na Mungu wa Kikristo katika Biblia kabisa, Wakristo wa awali katika Wakorintho wa kwanza 8:6 sema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka wapi? Kwake, nasi tunaishi kwake. Na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vimekuwako na sisi kwa yeye huyu. Mstari wa 7 sema, ujuzi huu haumo kwa watu wote, maana umezoea sanamu. Sasa sanamu si lazima ichongwe kwa matofali au mawe. Bwana simlizi. Unaweza ukaichonga sanamu kwa mawazo. Ukamchonga Mungu wako vile ambavyo hayuko, ukamweka vile unataka wewe. Sawa? Ndio maana leo ukiangalia Mungu wa Kristo anatambulishwa kwa pembe tatu. Uongo kweli? Kweli. Kwamba pembe ya kwanza ni Baba, huku ni Mwana, huku ni Roho Mtakatifu. Yaani pembe tatu. Pembe tatu, hata wewe mwenyewe ukiambiwa unafanya pembe tatu utapiga mkono. Kweli. Sema sura kama pembe tatu. Yaani kama wewe tu huwezi kukubali kuitwa pembe tatu. Lakini Mungu unamwita nini? Pembe tatu. Ni kufuru. Ndio maana kitabu kile cha Matendo sura ya 17 mstari wa 29 sema, msizanie uungu katika akili za binadamu kama vile ni dhahabu, fedha ama vitu vya kuchongwa kwa kazi ya nani? Ya mwanadamu. Pembe tatu imechongwa na mwanadamu. Ndio. Kwa maana ni tunamzania Mungu. Mungu wazaniwi, Mungu anajifunua na amejifunua kupitia mwanae. Kwa hiyo mwanae ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo amemfunua baba yake. Sasa ile elimu ambayo Yesu alitoa, Wakristo wengi waiamini. Yesu anasema kuna Mungu wa pekee na wa kweli. Wakristo wanasema kwamba Yesu wewe ndio Mungu huyo wa pekee na nini? Na wa kweli. Ama wewe ni nafsi ya pili ya nani? Ya Mungu. Lakini maneno ya Yesu aje kuyasema. Yesu aje kuzungumza kwamba yeye ni nafsi ya ngapi? Ya pili ya Mungu. Wala Roho Mtakatifu aje kujizungumzia kwamba yeye ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu. Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu. Na Mungu ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo Yesu ni mwana na Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu ambaye anaitoa. Katika Yoeli 2:28 sema, siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Na ameimwaga siku ya Pentekoste. Yesu anasema msitoke Yerusalemu mpaka mpate uwezo kutoka wapi? Juu. Kwa siku hiyo katika Mathayo sura ya 2 Petro anakiri kabisa hichi kitu ambacho tunakiona kimemwagwa kwa mjibu wa Yoeli 2:28. Kwa hiyo Mungu alimwaga roho yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu. Lakini anaitoa kimwakilisha kulingana na Zaburi 139. Sawa? Kwa maana Mungu anabaki kuwa ni mmoja wa pekee ambaye hana mwanzo wala mwisho, ni wa milele zote. Ila Yesu uko milele na wakati ambao sio zania, ambao hujulikani kwa binadamu, alizaliwa na Mungu.